ukisikiza zaidi utasikia hata pesa ya COVID wanaiba, wanagui. Watu wana adabu kabisa. Watu wanakufa kwa kukosa dawa, watu wanakufa kwa sababu ya janga hili, watu wanakufa kwa sababu ya ukosefu wa ajira, na kazi yao ni wizi. Ndipo tunaambia President Kenyatta, siku za kwenda nyumbani zinakaribia. The only thing you can leave behind is a clean government. Forget about the big four. Ukiweza kutuachia Kenya ambayo umepunguka ufisadi. Last year tunaambiwa ni 900 billion. Pesa ambazo ukigawa na population ya Kenya, kila mtu hata mtoto mdogo ataweza kupata shilingi 25,000. It's a very unfortunate situation. Na ukisikia saa hii wanazunguka wakitukanana, hayo matusi Bwana Karungu alikuwa anasema, wakitafuta viti ili hali watu wanaumia. Treason. The katiba that we have says two terms. Ile hakuweza kufanya na hii miaka kumi hataweza kufanya. Kwa hivyo afanye bidii, amalize tamu yake, aende nyumbani, wengine wataendelea. Kwenda kuera Moses kulia na mbunge wa the Katome haha. Mathi ebuge, mete Uhuru mamwire jeshi tiganu. Jeshi tiganu. Namara hako idhia jeshi. Waishina wa igahira mono. Waishina wa igahira mono. Ona kapa magetika maedeleo. Mare besa tukayane. Halo. Halo. Ado mara ya bilio ni magana keda. Nareka idamwere. Aria maraiya koko Kiambu tiga kuyoge thia kugura Nairobi no tukagira na tucokie ni mwahitukio guo tanyonia na guo kwa koni uhoro wa ma Uhuru na mheshimiwa Raila Odinga wameshikana, si ndio? Atiwalete amani. Sisi tunataka amani, tutikwenda kuhitherwo, tutikwenda ke kuhitherwo, tunekerwo kitu muthenya. Na nedoigirio tene tutinerio kiria gigitu. Tutinerio ki? Ne ithwa inge. Ne ithwa inge no gwakinya kura niguo meda gutuona. Riu nie ndenja ne ngwaria. Ngutwarwo ku. Munataka niseme ama ninyamaze? Niseme ama ninyamaze? Sasa mimi nataka nitumane kwa Mheshimiwa Rais. Kama hakuvuta hii watu wanaiba, mimi nitakuja Kimende, tutembee mguu mpaka kwa maofisi, tutoe kwa ofisi. Tumagere mawabisi, neguo? Tumagere. Na mudhamaki ara mone wira agituwire. Itukire kuo. Ikana tiguo. Inyo muraiga atia. Eh? Kama Ruto ameiba, awawache kumwambia wamusike. Ikana tiguo. Maka komenyita matikane nake. Eka natia? Halo? Hata mimi natosha, sindio? Mwanya de natia? Yo? Neguo? Ohala wama? Mayakai? Nedete kira? Neguo, neguo? Omoze ni mwanya wama igai wajoro, neguo? Nane tuwa tomaa kwe madhamaki, neguo? Totika kohena henio? Totika adhura na leki na jerea tuwa adhura nile? Ohala adhura kukwisa? Leo nikiria tunetwo na igana mara igwo guo nikabohoretia itakere meru na ndi haha kuri ndwari uru matwara guo ndwarwo niona miaka ile na dena yo leo ile ndigetie nimenini gokerere jikarite na dirakura due dirakura gue. Halo? Hapana, ni mbaya. Hapana. Acha nitwarega. No. No, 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 no. Neiga na maraiga ni marega. Atu wako heto kahari ya mamu ile. Jeshi tiganu. Neguwa. Atika koko hivi ya jeshi. Thirikari ni yake. Kana tikuwa. Newe mwene thirikari katiwe. Kogo ni adu wake maraiga. Anyite ya kituwa ragasero. Are mwoma tuwele tumaruta wabi siyothe.
Eka na tiguo. Kadrali otuko ile timothenya. Hello. Maigai wa jeroge juu. Juu. Mwathani amweka wega. Naguo. Na mwamona mumere matige kuiya. Twe hamwe. Aria madutire ha moigire maroka kuruta wira niguo. Noka mamwirire wira mararuta ni wakuiya. Ungihota atia kugura nyumba ithatu Nairobi na mwaka umwe. Uguo niguo murenda. Nie ndagurire cigana. Na gutire kindu kega ni ndamwirire ngihoya kura. Mucaragie mundu wina tuindo twake. To ndangeiya indo ciene. Ona korwo ni hindi iria atene ona matatu ingikiruta riu. Iko ni na haria kabere. No riu one gitunywo mwana. Ikagerio mungu. Niguo gatiguo. Mumere mathondeke bara. Ni twatigire thibitari haha inyambe niguo. Moke marikie matige maundu maingi. Mirebi itige kuheo mbia. Ni ciekerwo thibitari atumia mateithirio ciana. Ika na tiguo. Anake maheo wira kana matikaheo. Matikaheo mbeca cia njohi ni maheo wira. Rucio wathie mucie makaheo nu. Halo. Ni muraigua andu aya. Naigana maranyita uria ndiroiga. Sasa kwenda gutigira hau Mwathani amwike wega na ateithie Muigai miaka mingi yothe uka Muigai. Uyu gutire kindu tutangirianira tiga mutumia. Ni murata wakwa. Cokera hau ringi. Mwanake uyu ni mwanake mwega niguo. Athie na mbere kwariria ruriri. O haria ruri. Niguo. Riria gwathukire meria ni mutu ni mutu kana tiguo. Riu mutu ni ugite raithi. Ni ugite raithi. Turenda mutu ugwagwe. Na andu mokererwo mbia. Andu aria maraumia nyama kimani ya gikuyu. Eka na tiguo. No hindi o mari thuraku. Haiya. Eni. Harambe! Harambe! Asante, Mungu wabariki. Thank you.